Hi, mi naitwa Aminiel wa Aminiel Recording Studio. Ya, kama vile nilivyosema katika episode yangu ya kwanza, ya kwamba nimeanzisha darasa la kujifunza watu jinsi ya kurekodi kupitia software tofauti tofauti, na software ambayo tumeanza nayo ilikuwa ni Studio One. Sasa hii ni episode ya pili ya tunaenda kubalance jinsi ya kubalance vyombo, beat na vitu vyote ambavyo tumevifanya. Kwa hiyo karibuni, usisahau kusubscribe na kushare, pia na kulike, unaweza uka comment pale chini ya na ya ukasema maoni yako ni nini. Basi karibuni, tuendelee kujifunza. Na huu ndio mziki ambao nimetengeneza. Ya, sasa tunaenda kujifunza jinsi ya kubalance. Kwa sababu unapotengeneza mziki unakuwa haupo katika balance. Hata ukiusikiliza hapa utaona uko tofauti kabisa, balance sio nzuri. Kwa hiyo umeona ni makelele, haupo kwenye balance. Ya, kwa hiyo kitu cha kwanza tunachofanya, tunaenda kufungua mixer. Kwa hiyo unaenda hapa chini, wewe fatilia tu hii hii mouse jinsi inapokwenda. Kwa hiyo tunaenda kwenye mixer hapa, mix, tunabonyeza hapo. Kibonyeza hapo, hiyo mixer inajifungua. Kwa hiyo mixer ikijifungua, kumbuka nilikwambia kwamba nyimbo ilikuwa iko katika balance beat. Kwa hiyo angalia hata hapa ilikuwa ina distort. Kwa sauti ilikuwa kwenye 64, yani ilikuwa katika 64 dB. Kwa hiyo tunaenda kubalance huu mziki. Na jinsi ya kushusha hizi is fader chini, unabonyeza command shift ku highlight, alafu unazivuta zote chini. Na kumbuka ni vizuri wakati unatengeneza mziki kujua ya kwamba vizuri uwe kitu cha kwanza cha kubalance ni drum, alafu inafata kama kuna tumba, percussionist, alafu bass guitar, alafu kama pale kuna rhythm guitar, kama kuna keyboard, umeona. Alafu baada ya hapo ndio unaingia katika sauti na katika vyombo ambavyo vina read, kama vile read guitar au kama kuna keyboard ambayo iko na read, na hiyo ndio utaibalance tena, umeona. Alafu baada ya hapo sasa ndio unaingia katika sauti, lakini leo tumefanya vyombo tu peke yake. Kwa hiyo tutaanza jinsi ya kubalance. Tutatoa pale hapa katika ilipokuwa na distort, tabonyeza hapo kufuta ile distort. Kwa hiyo nitaanza kubalance na kitu ambacho naanza kubalance nacho ni kick. Basi karibuni tujifunze. Ya, na tukumbuke ya kwamba ukisha highlight hizi zote, ni vizuri kile chombo ambacho unaanza kukibalance ukibonyeze. Kwa hiyo tunaanza na beat. Na unapoanza na biti, kumbuka ni vizuri usi distort huko. Kwa hiyo hata ikiwa katika hapa chini ya hii nadhani ni 6, itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa, mmeona jinsi nilivyokuwa na balance. Nimeanza na beat, yani kick, nikaja na cowbell au snare. Mona, kitoka hapo unakuja na hi-hat na vitu vingine vinafuata, bass kama guitar na vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo jitahidi unapo balance, jitahidi isije ika distort. Uache nafasi kidogo ambayo hiyo nafasi utakayoiacha itakusaidia katika kufanya mastering. Kwa hiyo hii tumebalance namna hii. Episode nyingine inayokuja tutaenda kujifunza jinsi ya kutumia sasa effect ya kuifanya kick hiyo iwe nene zaidi au itoke vizuri, bezi itoke vizuri na vitu vingine. Kwa hiyo tutaanza kuweka effect. Kwa hiyo leo tumebalance, alafu siku nyingine tutaweka effect. Kwa hiyo tutaenda taratibu taratibu, alafu tutaona tena tutaweka tena na vocal. Tutaenda taratibu taratibu mpaka tutaimaliza nyimbo. Kwa hiyo tunapoimaliza nyimbo, najua na wewe utakuwa tayari umeshajua jinsi ya kurekodi kwa kutumia Studio One. Asanteni. Tuonane episode nyingine inayofuata ya tatu. Na huu ndio mziki ambao nimebalance. Ya nimebalance haraka haraka kuwaonyesha tu, kwa sababu tunajifunza jinsi ya kurekodi, kubalance, mona, na tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka effect na vitu vingine. Basi huu ndio wimbo wenyewe, beat yenyewe ndio hii. Basi asanteni. Tuonane episode nyingine. Bye bye. Ya asanteni. Ya tuonane episode nyingine ya tatu. Ya basi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa elini. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike. Sante.